So bro, wewe ilikuwa tu bora utoke Homa Bay, si ndio? Bora tu nitoke tu Homa Bay, sikukua kama nataka kujua eti ninaelekea wapi. Lakini Mungu ni nani? Nimekuja Nairobi, nikapatikana Nairobi, ingawa sikujua eti hapa nini Nairobi. So hivyo tu, yani tu, yani mambo mobi, yani zimefanyika, yani. Yeah. Okay, so bro, after being in the street, najua hizo tabu zote venye mtu upitia, ulimanage aje kutoka street na sahi uko wapi? Vile nilimanage kutoka street, kwanza kuna... Ulipata na challenges kama gani hivi kwa street kwanza? Kwa street maze ni mbaya sana. Na singependa yani kila mse apitie yani chenye nilipitia. Ya pale kuna raping. Ushaipata na cases kama hiyo? Ndiyo. Na wana kurep. Mwanamke ama mwanaume? Mwanaume mwenzako. So ushaipata cases kama hiyo wewe? Ya. Sorry, na bro. Wakati kama nilikuwa bado ninalala Uhuru Park pale. Ya kwa hawa watu wenye wako homeless. Ya yani vitu mbaya mbaya, kuvuta bangi, kukunywa pombe, sigara, yani tu tabia tu, yani tu zile tu. Ya but nina mshukuru Mungu. Ya nilikuja nikaanza maisha yangu. Actually niseme tu yani tu nilikuwa mimi yani mtu wa kuomba omba nisaidie shilingi. So wakati yenye nilikuwa tu na nikipata hata 10 bob na ninaifanya nini na ninaisave, yani ninashima shimo mahali na ninaweka hiyo pesa hivyo hadi ikafika place yani sasa nikaanza kusema nataka kuenda pale kwa studio sababu hiyo talanta already ilikuwa kwangu. Okay. Yeah. So you are saving coins. Coins. Ukiomba coins tu 10 hivi kobole nini? Yeah. Ukachimba shimo ukasave mpaka ukaingia nao studio. Yeah, nikaingia studio. Manze good work. Kwa song yangu tu hivyo tu moja. Ya baada ya hapo ya song yangu ikatoka smart. Ya na ningesema kuambia producer wangu Mojei yake asante sana. Yeah. So hivyo tu mangoma zangu yani nikaanza tena yani kununua nini kununua hii nini ya kuweka mangoma alafu unatembea nayo. So nilikuwa yani tu na ninatembea na mangoma yani hiyo ngoma yangu watu wanaisikiza alafu watu wanaanza kunirushia tu 10 hivyo. Nikaanza kuishi tu maisha yangu tu hivyo tu nikafungua mabiashara nini sasa hivi na naniko hapa maisha yangu inaendelea sasa kukubadilika. Sasa mimi sasa ndio hapa ya hata sikujua eti mimi ndio. Okay bro, sasa hii kuna mtu anakusaidia mali ama mziki yako imejeza ikajipa na unajiweka mwenyewe kivyako ama apart from msanii kuna kitu kingine unafanyaga ya kujega ya mwenye? Hakuna mwenye ananisaidia kwa hii life side industry. Okay. Ni mimi tu. Kutia tu bidii tu mimi tu peke yangu. Yeah. Okay, so bro, your story about how your mom passed, ukaishi kwa street imenitouch sana mpaka nika, but anyway, hiyo ni kitu hiko tu umesema wewe ni gospel musician gospel musician kuna vile watu wanahepa. Unajua kuna watu walianza na gospel musician na wakatoka wengi sana. Ni nini sasa umeona sasa ni utamu wa gospel as in utamu wa gospel uliona ni gani ndio kaamua you focus on doing gospel music? Okay. Umejua ya kwamba yani watu wengi yani okay sio wote yani wanafanya yani gospel. Kuna wenye wanafanya gospel ya kibiashara, kuna wenye wanafanya gospel yani wamezaliwa nayo yani wanataka kujituma yani yako ni gani? Yangu mimi ya kujituma nayo ni kujituma juu sasa kitu yenye yani nimezaliwa nayo na kama singekuwa yani tuna ninatia bidii hadi place yenye nimefika hapa singekuwa hata na nimefika hapa. Yeah.
So bro, do you have social media handles and stuff? Nita take time yangu, unajua nimekuwa nikikusaka tupige story, but I want to take time yangu vizuri. We'd post this one here, nikutafute. I think next round unaweza fika. Unakaanga mtaa gani? I will talk this off the camera. Nataka upatie viewers wangu pia social media handles mahali anaweza kupata kwa platform yote, waweza kaenda kusupport kwa muziki yako bro. Ya vile tu nimesema, mumejua mimi naitwa Ken Kenya hapa Nairobi, yani hata nyinyi mumejua, yani nimetambulika sana. Ya so Instagram naweza nipata jina Ken Kenya, FB pia Ken Kenya, YouTube channel Ken Kenya. Okay, so bro, waspelia hiyo Ken Kenya ya like Ken kuna underscore mahali? Apana. Just spell venye iko tu. K. Put down the screen. K. E. N. Then space. Then Kenya. Okay, bro, nashukuru. Thank you for your time. I will look for my time. Nijipangi. Then we do another video with you. Nashukuru. Thank you for your time, bro. Nashukuru sana. Thank you for coming. Nashukuru. Na pia naona hapa Rose Mwando ameniambia nikawasalimie. Aya, sawa bro, nashukuru. Rose Mwando alisalimia. Ambaye tumesalimika sana bro.